Ukweli ama ndina kuelekea tu mjini, nimefika na uzofika sana. Mara nyingine tena, The Kings Club imewaletea bonge la filamu yenye uwezo wa kisasa itwayo Alaumiwe Nani 1 and 2. Filamu bora yenye mafunzo. Mwaka napenda kila siku wao nakuja hapa nyumbani kwetu. Kwa sababu gani? Anapenda kusoma. Ila wewe sijawahi kukuona hata kidogo unasoma wewe. Vituko. Vichekesho. Baki pusutu. Uzoni. Apana. Karo, please, ebu shusha chini. No. Karo, please, nakuomba, tafadhali, ebu ja. Na mauaji. Imewaletea tena wasanii wenye uwezo wa kutisha kama Richard Innocent. Ina maana hivi tayari ushanisaliti mimi? Henry Ndaisawa. I want to ask one question all in the need an answer. Okay, Madina. Just tell me. Yule ambaye mwona pale, afu mwetaka kumbatiana, nani kwako? Emerine Mnezero. Yule uliomwona pale, mwenzi wangu wa kijijini. Don Asie. Kaa. Nakuuliza tena. Ni wakina nani wanaruhusu kwenda kuchukua pesa kwenye account? Elias. Ule nani? Sina kuuliza ule nani ulikuwa umekaa naye? Sabia Kira Violet. Nilipoteza fahamu ghafla kwa kuwa nilikupenda. Na sikujua kuwa kupenda si vibaya. Ila ikizidi inaleta madhara. Gadi ni Chishaka. Special. Na wengineo, The Kings Club Films Rumenge.